Spika wa bunge la Seneti Kenneth Lusaka amejiunga na chama cha Ford Kenya kwenye mrengo wa Kenya Kwanza. Lusaka aliyepokelewa rasmi na kinara wa chama hicho Moses Wetangula katika kampeni za kisiasa mjini Bungoma ametangaza kuwa atawania kiti cha ugavana cha kaunti ya Bungoma kwa tikiti ya chama hicho. Kwa sababu nilikuwa gavana wa kwanza hapa kuweka msingi kwa devolution katika kaunti hii. Wakati hakuna mtu alijua ugatuzi ni nini. Hata nitafute kiti ya urais, nitafute kiti gani. Waacha nisikie mwito wa watu wangu nirudi kuja kufanya kazi hapa Bungoma, nikamilishe ile miradi nilianzisha. Kwa hivyo leo nimekuja na unajua lazima utafute gari ya kukupeleka mahali unataka kwenda. Na mpige kura vile tunawaomba. Ili vile Didmas amesema tukonge 70%. Tukimaliza hiyo kura, mzee wa kitendawili ashindwe kuandamana, ashindwe kujiapisha, ashindwe kutafuta handshake, kwa sababu we shall have a resounding victory.